kuna njia tatu za kununua gari hapa Marekani. Njia ya kwanza, kama una cash money unanunua gari kwa ile bei ambayo wanailiuza gari. Yaani kama gari ni 5000 na una 5000 unawapa 5000. Maisha yanaendelea, wewe unachukua gari unawapa hela, kazi inaisha. Njia ya pili, unanunua gari kwa njia ya financing. Hiyo financing bana, unaweza kununua gari ya 6000 ambapo atakwambia ulipe 2500, hizo zingine ambazo utakuwa zimebaki utakuwa nalipia baada ya mwezi. Hiyo finance bana inahitaji uwe na hela kidogo, alafu zitakazobaki umalizie. Na njia ya tatu ambayo wengi ambao wanao pata yale ma credit card, yale makadi ambayo huwa yanafanya training za kufanya wewe uwe mtu ambaye unaonekana ni mlipaji mzuri sana. Kwa hiyo ukiwa na credit unaweza ukaenda kwenye kampuni hizo za magari wakakupa gari kwa $0, yani ya hutolipa hata shilingi 5. Utaenda na ile kadi, afu utachukua gari la mkopo, utakuwa nalipa kiwango fulani. Kiwa gari ya 10,000 watakwambia ni ngapi utakuwa nalipa. Ila kwa yote hayo, ndugu yangu, mimi nataka nikupe tu onyo kwa kuangalia ya magari haya mengi ambayo tunaenda kununua, ni magari ya kukombolesha. Yaani unaenda kukomboa kwa mtu ameshalitembelea miaka iliyopita huko. Sasa kwa sisi ambao tunanunua magari aina ya hivyo, inabidi tuwe makini. Yaani una try kabisa gari, unalipima, unalitembelea kwanza, unaangalia. Maanake kifupi, uende na watu ambao wana uzoefu wa kuendesha gari, kwa sababu wakiona tatizo watalipata mapema sana. Na wale ambao mnaishi Afrika, hivyo ndo tunavyofanya kununua magari. Na hapa nawaambia wenzangu ambao wananunua magari, kwa sababu gari ndo miguu ya huku. Huku watu hawazoei kutembea na mguu sana, kwa sababu sehemu ambazo tunazoenda nyingi zinahitaji gari. Unaendesha, unaenda wapi? Kama hapa nilipo beach, unaenda sokoni, unaenda wapi? Unaenda kazini, ni gari. Kwa hiyo kwa uzuri ni uwe makini, usikurupuke kwa sababu umepata hela unaenda kununua gari, kwa sababu unahitaji usafiri. Inabidi uangalie gari ambayo itakuwa ni ngumu, itakayokusaidia miaka 2, 3, 4 huko mbele, ili tena ununue gari nyingine, kwa sababu gari ambazo tunazinunua ni gari ambazo watu wameshatumia nyingi sana, zinaanza 5000, 6000, 7000. Kwa wale ambao mna hela zenu bana, mnafika 20,000 huko, na ukishaanza kufika 20,000 hapo unagaribia kununua gari mpya. Ila nakwambia tuwe makini katika kununua hizi gari, kuna baadhi ni mbovu kabisa. Ukitembelea mwaka mmoja ushaanza kupeleka hiyo gari mechanic. Muwe makini kwa kununua magari, tulizeni akili, chukueni watu ambao wana uzoefu wa magari, na maisha mengine yaendelee, kwa sababu gari ndio mguu hapa Marekani, utakusaidia kwenda maeneo mengi. Ulikuwa na mimi Useni Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii. Tupo Cleveland hapa Marekani, tunakupa taarifa ambazo zitakusaidia baadaye